Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani wa akhawati fillah, tukiendelea kueleza vipi huyu jamaa alibadilisha dini ya Nabii Ibrahim. Kila kabila ilipopatiwa hawa tawagit, na tawagut iko aina tano. A'laha iblis, iblis ndio tawagut mkubwa. Alafu ingine ni ma yu'bad min dunillah, hata kama ni binadamu. Yoyote ambaye anaabudiwa pasi na Allah ni tawagut. Yani Allah anasema wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Anasema wa kad ittakhadhu li hadhihi at-tawaghit buyutan kanu yu'adhimunaha ka ta'dhim al-Ka'ba. Kila kabila ilijenga nyumba inaweka sanamu yao. Hiyo nyumba inakuwa na utukufu kwao kama Kaaba. Wanafanyia mpaka kitu inaitwa wanafanya haji pale, wanatawaf. Yani hizo shirka zote. Wahakadha ntasharatil asnam wa dawrul asnam fi jaziratil arab. Ikaenea sanamu jaziratil arab yote, hatta sara likulli kabila thamma fi kulli baytin minhum minha sanam. Kila nyumba ikakuwa na sanamu. Wama masjidil haram, masjidil haram fakanu malauhu bil asnam. Kila kona ya masjidil haram, Kaaba, walijaza masanamu. Walama fataha rasul sallallahu alayhi wa sallam Makkah, tuma lipofungua Makkah, wajada haula albayt, alipata kwa nyumba ya Kaaba 360 sanama, 360 idols zinabudiwa. Fajaala yatanha biud fi yadi, alikuwa na kifimbo anaidunga akisema wa kulja alhaq wa zahaka albatil inal batila kana zahuqa. Wa jumlatul qawl, yani kumaliza kukonkludi maneno, inna shirka wa ibadata alasnam kana akbar madhahir min madhahir din ahli aljahiliya. Hii ndio ilikuwa dini ya watu wa ahlul jahiliya, walikuwa wanaabudu sanamu. Alladhina kanu yazumuna annahum ala dini Ibrahim, walikuwa wanadai wako kwa dini Ibrahim, na hivyo hivyo wanaabudu sanamu. Walikuwa pia na vitu zingine wanafanya, yani za shirk, lakini muhimu walikuwa katika dini ya shirk. Baada wamebadilisha dini ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Walikuwa yaakifuna, wanafanya itikaf katika hizi sanamu, yaljauna ilaiha wa yatufunaha. Hawa watu wote, lakini wote walikuwa wanakubali Allah ameumba bingu na ardhi. Wakiulizwa kwa nini mnaabudu sanamu, wanasema tunataka hizi sanamu zipeleke maombi yetu kwa Allah. Ndio maana maulama kwa hii wakasema wa aqida, katika kaida ya aqida ya tauhid, man ja'ala bainahu wa baina Allah wasa'it, yule atajalia baina yake na Allah link, amekufuru na amefanya shirk. Na pia huyu mtu katika hadith sahihain, huyu mtu alibadilisha jina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raaitu am ibn Amir ibn Luhay al-Khuzai, nilimuona huyu mtu alibadilisha, alileta sanamu kwa Kaaba, yujar yajurru qasaba ay amaa, anavuta ile, anavutwa na tumbo yake ile, matumbo yake, finnar, anatupwa kwa moto ya jahannam. Liannahu, kwa sababu awwal man ghayyara din Ibrahim, yeye ndiye wa kwanza alimaliza, alibadilisha dini ya Nabii Ibrahim. Fanasaba al-awthan wa sayyaba as-sa'iba wa bahara al-bahira wa wasala al-wasila wa hama al-hami. Alifanya hizi vitu zote za shirk ambazo zilibadilisha dini ya Nabii Ibrahim alayhi salam. So hii ndio ilikuwa madhahir ya dini, yani. Lakini bado kana ahlul jahiliya, na hiyo upuzi yote walikuwa wanafanya, kana baadhi ahli watu, baadhi ya watu katika ahli jahiliya, fihim baqaya min dini Ibrahim, ilikuwa imebaki dini ya Nabii Ibrahim. Thumma lam yakunu kad tarakuhu, wakuwa wameiwacha, yani mithlu ta'dhimul bayt, kama kutukuza Kaaba, wa tawafu bihi, kufanya tawafu kwa Kaaba, wal haji wal umra, walikuwa wanafanya haji na umra, wukuf bi Arafa wal Muzdalifa. Wale walikuwa wamebaki kwa dini ya Ibrahim, walikuwa wanaenda Arafa na Muzdalifa, ihda al badan, kuchinja wakati ya haj. Wa inama kanu kad ibtada'u fi dhalika bid'an, walikuwa tu wameleta bid'a ambazo zilikuwa zimeleta, lakini walikuwa wanatukuza Kaaba. Yani walikuwa Makuraish wanasema nahnu banu Ibrahim wa ahlul haram, sisi ni watoto wa Nabii Ibrahim na watu wa haram, wa ulatu bait wa qatinu Makkah, sisi ndio watu wa Makkah, tunaishi Makkah. Walaysa li ahadi minna al-arab mithlana mithlu haqqina wa manzilatina, hakuna warabu wako na manzila kutushinda sisi. Wakanu isamuna anfusahum al-hums,
walikuwa Quraysh wanajiita Homs, fala yambaghi lana an nakhruja min haram ila al-hil, walileta bid'a wakasema sisi Quraysh hatuwezi kutoka nje ya haram tuende Muzdalifa ama Arafa. So wakati ya Hajj walikuwa ilipokuja Uislamu wakaambiwa thumma afidhu min haythu afadha an-nas, pia walikuwa wanafanya tawaf uchi, lakini watu wa Makka wanasema sisi ahlul hims hatuwezi kufanya tawaf uchi, tunavaa nguo. Na mtu yote akona rafiki Makka katika Makuraish anaweza kumpea nguo na inaruhusiwa. So hizo ni bid'a ambazo walizileta. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotangaza Hajj alisema ala la yahujja ba'da hadha al-aam mushrik, asifanye Hajj baada ya mwaka mushrik, wala yatufanna bilbaiti ariana, na wasiingie kwa nyumba min Kaaba wakifanya tawaf na wakiwa uchi. Na pia Allah akasema ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, yani kisha kulikuwa pia na dini zingine warabu walikuwa nazo. Kuna wale walikuwa bidogo kwa Kristo, kama Waraka bin Nawfal kana tanasara fil jahiliya, alikuwa Mkristo pia. Hatim ibn Adi alikuwa ni Mkristo katika na pia kulikuwa na Majus kadhaa wanaabudu moto ambao ni wa kidogo. Kulikuwa na Saiba wanaabudu malaika na kaukab, walikuwa wengine na diza, lakini madhhar kubwa ilikuwa ni kuabudu sanamu. Na Uislamu ulipokuja ilikuwa dini kubwa ambayo iko ni al-wathania, kwanza wale wanaabudu sanamu, kisha Yahudia na kisha Nasrania vile tumesema ibadallah. Kwa hivyo hii ndio picture brief ya mujtamaa ya Kiarabu ya jahiliya, lakini tungetaka tutaje hali yao, vipi walikuwa wanaishi. Tumejua dini yao, hali ya siasa, viongozi wao, vile walitoka, lakini a brief picture ya hawa Waarabu walikuwa wanaishi vipi, hali al-ijtimaiya, social life yao ilikuwa vipi. Social life yao ilikuwa kanat al-arab awsat mutanawi'a takhtalif awdha' ba'dha an ba'd, fakanat alaqat ar-rajul ma'a ahlihi fil ashraf ala darajatin kabira min ar-ruqa wa at-taqaddum wa kana laha min al-hurriya wal irada wan nufuz, yani mwanamke na mtu na mke wake walikuwa wanaishi vizuri. Kama mtu akona sharaf, mwanamke ametoka kwa kabila kubwa, anaishi maisha mzuri. Yule maskini ambaye akona huruma na maskini, anawachwa, anateswa vile wanataka. Walikuwa katika mambo ya nikah, ilikuwa kuna nikah mara nne. Ya kwanza ilikuwa ni nikah kama ya leo, mtu anaenda anaposa, anaoa hivyo. Yani ingine kana rajul yakul imraati idha tahurat min tamthiha arsili ila fulan fastabdhi minhu. Ingine uchafu zaidi ilikuwa mwanamke akishajifungua, akishatoharika, anatumwa kwa mwingine, mtu mwingine wanazini na yeye. Wakana yabtaghuna bidhalika najabatul walad, walikuwa wanataka mtoto akuwe strong. Nikah ingine yajtami'u rah duna al-ashara, walikuwa wanatukutana watu tuseme 3 to 9 hapo ama 10, wanazini na mwanamke mmoja, huyo mtoto mwanamke anapata mtoto, kisha anasema mtoto ni wa fulani na uwezi kukataa. Ingine ilikuwa ni katika wanawake ambao walikuwa ni prostitutes. Uislamu ulipokuja ikabakisha ile moja, na mnakumbuka tumesema ile ya nikah ya kuposa na nini ilikuwa ni ya wanawake ashraf, wale wanawake wako na sharaf, ama wale maskini ambao kwa kabila duni walikuwa wanatumika vile wanataka. Na hawa watu walikuwa wanazika watoto wao wakiwa hai wasichana, walikuwa wanawachukia. Allah anasema idha bushira ahaduhum bil untha, akibashiriwa na msichana dhalla wajhuhu muswaddan, inakuwa anakasirika, wa huwa kadhib yatawara min alqaumi su'i ma bushira bih, yani anakasirika kwa sababu ile kitu amebashiriwa. Na hii ilikuwa wanaona wanawake ni aibu, ni ar. Uislamu ulikuja ukapatia mwanamke hadhi, na mahma mwanamke atachukua sharaf mbali na Uislamu atadhalilika na atatumika kama chombo, vile Makuraish na Waarabu walikuwa wanatumia wanawake. Kwa hivyo kwa hii ndio ilikuwa sura ya mujtama ya Waarabu. Kwa hii katika darasa nyingine tutaangalia hali ya economic yao, akhlaq yao, ile ambayo mzuri walibaki nayo.
Kisha tutaingia katika kuzaliwa kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam wa sallallahu alayhi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.